Salsa. Yaani nyinyi amlipange toke. Sikia toke ni vile inalia ni kama mtu anapaka gari. Eh? Mnatuangusha kwa hii ploti bwana. Eh. Chanukeni, chanuka. Ah, sitaki kujua. Ambia baba yako wanalipa token mapema. Walipe token mapema. Oh, hata baba yako ametoka. Walipe token mapema please. Mnatuaibisha. Token inalia tunadhani mtu anapaka gari bwana. Kumbe hapaka gari. Ile kitu inafanyika. Hata kama kumekauka bwana. Watoto hawataona TV jameni. Ai. Sitai labu bwana. Siniangalie hivi. Okota tati binurutisha kwa nyumba. Na vile anatembea ni kama anapima shamba. Kumbe huko unaweka toke. Unachungulia toke ni za watu.